Tukiangazia mzozo wa kule Urusi na Ukraine, afisa mkuu wa jeshi la Marekani amekiri bila kukusudia kwa vyombo vya habari kwamba makomandoo wa Uingereza wanafanya kazi kwa siri nchini Ukraine. Maoni hayo hata hivyo yaliondolewa baadaye kutoka kwenye nakala ya mwanzo. Generali Brian Fenton, ambaye ni kamanda wa kamandi maalum ya operation ya Marekani, alihojiwa na shirika la habari la Associated Press kuhusu funzo ambalo jeshi lake linajifunza kutokana na mzozo wa Urusi na Ukraine. Toleo la nakala hiyo iliyochapishwa siku ya Jumapili lilisema kwamba Wamarekani wanapata somo hasa kupitia macho ya washirika wake wa operation maalum ya Uingereza ambao wamekuwa wakijaribu mbinu mpya huko Ukraine. Kwa mfano, alisema vikosi vya operation maalum vya Uingereza vilikuwa vikitegemea uzoefu wa marubani wa RAF kwa ushauri wa kutumia ndege zisizo na rubani na njia ya meli katika bahari nyeusi. Maandishi hayo hata hivyo yamebidi yaeditiwe au kuhaririwa upya ili kuondolewa kutajwa kwa jukumu la jeshi la Uingereza katika mzozo wa Ukraine. Jeshi la Urusi kwa muda mrefu limeinyoshea kidole Uingereza likidai kwamba wanajeshi wake walikuwa na jukumu kubwa katika operesheni inayoendelea huko Ukraine. Kwa mfano, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilishutumu wataalamu wa Uingereza kwa kuisaidia Kiev kupanga na kutekeleza shambulio la ndege isiyo na rubani kwenye meli ya Bahari Nyeusi ya Urusi mwishoni mwa Oktoba mwaka 2022. Mapema mwaka huu, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz alithibitisha kwamba wataalamu wa Uingereza na Ufaransa walikuwa wakisaidia Ukraine kuanzisha mashambulizi kwa makombora ya masafa ya kati ambayo nchi hizo mbili ziliipatia Kiev. Ujerumani haiko tayari kujihusisha kwa njia kama hiyo, kansela huyo aliambia umma akieleza kwa nini Berlin haitatoa makombora yake ya Taurus kwa vikosi vya Ukraine. Maafisa wa Magharibi wamekubali kuweka idadi ndogo ya wanajeshi nchini Ukraine kwa kazi kama vile ulinzi wa majengo ya kidiplomasia au katika majukumu ya ushauri, lakini wamekanusha madai kwamba walikuwa wakishiriki katika mapigano. Ilipoulizwa kuhusu matamshi ya Fenton, Wizara ya Ulinzi ya Uingereza iliambia chombo cha habari cha Business Insider kwamba ni sera ya muda mrefu ya serikali zinazofuatana kutotoa maoni juu ya vikosi maalum vya Uingereza. Moscow inauchukulia mzozo wa Ukraine kuwa ni vita vya wakala vilivyoanzishwa na Marekani dhidi ya Urusi, ambapo Washington na washirika wake wanazidi kuhusika zaidi. Waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Cameron alidai mapema mwezi huu kwamba Kiev ina haki ya kushambulia maeneo ya ndani kabisa ya Urusi kwa silaha zinazotolewa na taifa lake. Katika kujibu hilo, Moscow ilionya kwamba ikiwa hilo litafanyika, basi Urusi italenga shabaha za kijeshi za Uingereza huko nchini Ukraine pamoja na kwingineko. Wakati hayo yanajiri, mchambuzi wa shirika la habari la CNN amesema kwamba mashambulizi mapya ya Urusi katika eneo la mashariki mwa Ukraine la Kharkov yamemweka Rais Vladimir Zelensky katika wakati mgumu wa kujitolea mhanga ili wanajeshi wake washikilie mstari wa mbele. Jeshi la Urusi limeteka vijiji 9 tangu lilipoanzisha mashambulizi siku ya Ijumaa, kulingana na Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Wafanyakazi wakuu wa Ukraine waliripoti kwamba Warusi wamepata mafanikio ya kimbinu na kusema kulikuwa na mapigano makali ya kudhibiti mji wa mpaka wa Vuluchanski. Mwandishi mkuu wa usalama wa kimataifa wa shirika la habari la CNN, Nikki Patton, alitoa tathmini mbaya ya hali kwenye uwanja wa vita siku ya Jumatatu, akielezea maendeleo yaliyofanywa na wanajeshi wa Urusi kama uhakika wao wa kusonga mbele kwa kasi zaidi tangu siku za kwanza za vita. Hili ni jinamizi kwa Kiev kwa sababu mbili. Kwanza, walikomboa ardhi hii kutoka kwa vikosi vya Urusi miezi 18 iliyopita, lakini walishindwa wazi kuimarisha eneo la kutosha kuizuia Moscow kurudi nyuma kwa urahisi, kitu ambacho kiliwafanya tena watimuliwe, Patton aliandika katika uchanganuzi wake. Na pili, Urusi inaweza tena kulifunga jeshi la Ukraine lililozidiwa na shinikizo la mara kwa mara kwa Kharkiv. Wachambuzi wa nchi za Magharibi wamesema kuwa kufunguliwa kwa mwelekeo mpya ni hatari sana kwa Kiev, ikizingatiwa uhaba unaoendelea wa risasi na ucheleweshwaji wa misaada ya Magharibi.
Gazeti la The New York Times liliripoti siku ya Jumapili kwamba maendeleo yenye mafanikio katika Kharkov, ambalo ni jiji la pili kwa ukubwa nchini Ukraine na ni kituo muhimu cha viwanda, yanaweza kuwakatisha tamaa wa Ukraine na washirika wao na hata kulazimisha nchi za Magharibi kuishinikiza Kiev kufanya mazungumzo ya mapatano na Moscow. Ukraine ililazimishwa kurudi nyuma kutoka mji wa vijiji kadhaa huko Donbas mwaka huu, ikiwa ni pamoja na mji wenye ngome ya Avdivka ambao ulikuwa uwanja wa vita vikali kwa miezi mingi. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kwa kiasi fulani alilaumu Washington kwa hasara ya hivi majuzi, akisema mwezi uliopita kwamba nchi yake ni mateka wa uchaguzi ujao wa rais wa Marekani na mabishano ya kisiasa katika bunge la Congress, ambapo wa Republican walitumia miezi kadhaa kuzuia kifurushi cha msaada cha dola bilioni 61. Rais Joe Biden hatimaye alitia saini muswada wa msaada kuwa sheria mnamo Aprili 24 mwaka huu.